Wakati ule wa zama za Nuhu, watu waliteketea kwa sababu ya dhambi na uovu. Wakati ule wa zama ya Sodoma na Gomora, watu waliteketea kwa sababu ya dhambi na uovu. Hata ndani ya zama hizi, hata ndani ya nyakati hizi, watu wanaangamia kwa sababu ya uovu. Mungu alimwambia Nuhu, hebu itengeneze safina na ukae ndani ya safina, maana ndani ya safina ndimo ulimo usalama wako. Hata leo nakwambia ewe mwanadamu, Mungu anasema yatengeneze maisha yako, maana katika kuyatengeneza maisha yako ndiko huko uzima wa milele. Mungu anahitaji uyatengeneze maisha yako, ukae ndani ya Kristo, utoke ndani ya shetani. Ukae ndani ya nuru, utoke ndani ya giza. Ukae ndani ya baraka, utoke ndani ya mikosi. Mungu anahitaji uyatengeneze maisha yako. Wewe mama uliye kaba, hebu acha huo kaba. Wewe baba uliye jambazi, hebu acha huo ujambazi. Wewe baba uliye mchawi na mganga, hebu acha huo uchawi na uganga, maana una faida ndani ya maisha yako, unaleta hasara ndani ya maisha yako. Tazama watoto ambao uliowazaa kwa uchungu, leo hii umewatoa kafara, umewafanya vikoi wengine. Sikiliza nikwambie, shetani si mwema kwako, japo anajitazamisha kwako ni kama mwema, lakini ni mbaya. Shetani hakuwazia yaliyo mema, shetani anakutakia yaliyo mabaya. Anahitaji watu ambao ile siku ya mwisho watakaoambatana naye katika lile ziwa la moto. Na ziwa la moto hukuumbiwa wewe mwanadamu, bali aliumbiwa shetani kwa sababu ya uasi wake, na anataka wafasi ambao watakaoambatana naye katika lile ziwa la moto. Mungu anasema ya kwamba hebu ugeuke kwa ajili ya maonyo yake. Hebu acha huo uovu, hebu acha hiyo dhambi, hebu toka ndani ya uovu, hebu toka ndani ya dhambi. Itakufanya ulie, itakufanya ujutie ile siku ya mwisho, ile siku ambayo Yesu Kristo atakaposhuka ndani ya hii dunia kumlipa kila mmoja sawa sawa na ujira wake. Siku hiyo ulijiuliza utakuwa wapi? Siku hiyo ulijiuliza utakuwa upande gani? Ewe mwanadamu, dhambi ya uzinzi unayoifanya ina faida gani ndani ya maisha yako? Ewe baba, umeua watu kwa kazi ya ujambazi unayoifanya, hebu uliwahi kujiuliza ina faida gani ndani ya maisha yako? Ni kweli unaweza kuiona dunia ni tamu, lakini yatazame maisha ya kesho, maana kuna maisha badala ya haya maisha tunayoishi. Ndio maana amesema ameweka mbele yetu uzima na mauti, ameweka wema na ubaya. Anahitaji mwanadamu wa mwenyewe uchague uzima, uache ubaya. Uchague uzima, uache mauti. Uchague yaliyo mema, uyaache yaliyo mabaya. Hebu toka huko kwenye ulevi, hebu toka huko kwenye ulevi. Umekuwa ni mtu ambaye mwenye kujisalilisha kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya pombe. Ulikuwa ni mtu mwenye heshima na ulikuwa na uwazifa wa jina kubwa, lakini leo unaitwa mlevi. Wazazi wako walikupa jina zuri, lakini leo unaitwa kahaba, lakini leo unaitwa changudoa, lakini leo unaitwa mwizi, lakini leo unaitwa mchawi. Hebu mpinge shetani na kazi zake zote, naye hata kukimbia. Hebu mrejee huyu muumba wako, hebu mrejee huyu muumba wako.
Neno la Mungu linasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Hebu mkumbuke huyu muumba wako aliyekumba na amekupa pumzi, na hiyo pumzi wala uilipi. Mungu anakupenda ewe mwanadamu. Mungu anakupenda ewe baba. Mungu anakupenda ewe mama. Anahitaji akuokoe, lakini ukiwa tayari. Anahitaji akusaidie, lakini ukiwa tayari. Wewe mwenyewe ukiwa tayari kusema ya kwamba Bwana, nimeamua kuanzia sasa wewe ufanyike ndani yangu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Anao uwezo wa kukuondoa kwenye ulevi huyu Yesu. Anao uwezo wa kukuondoa kwenye ukahaba huyu Yesu. Kama aliweza kumwondoa Rahabu kwenye ukahaba, anao uwezo hata wewe wa kukuondoa kwenye ukahaba. Kama alimfufua Lazaro aliyekufa ndani ya siku 4, hata leo anao uwezo wa kuyafufua maisha yako yaliyokufa. Wewe baba, kila ulichokuwa unachokifanya leo hii kimekufa. Sikiliza nikwambie, waganga hawatakusaidia juu ya changamoto zako unazozipitia. Waganga hawatakusaidia juu ya changamoto na mapito unayoyapitia. Usalama wako uko kwa Yesu. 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 Wewe baba, usalama wako uko kwa Yesu. Utamaliza kuku zako, utamaliza ng'ombe zako, lakini hautapata suluhisho ya hayo mambo yako. Hebu mkimbilie Yesu. Mkimbilie Yesu. Amesema yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Hebu mkimbilie Yesu. Hebu fanya maamuzi sasa. Hebu chukua maamuzi sasa. Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa. Sakaradaboseke. Yesu yuko mahali hapa. Anakupenda. Yesu anakupenda. Ndio maana mpaka leo hakukuacha wewe uteketee, kwa sababu ana mpango na wewe. Ana lengo jema nawe. Ana mpango na wewe. Hebu geuka, acha huo ulevi. Hebu geuka, acha huo ukahaba. Hebu geuka, acha huo uchawi. Hebu geuka, acha huo ujambazi. Hebu geuka, acha unywaji pombe na uvutaji bangi. Hebu geuka, acha kutumia madawa ya kulevya. Hebu geuka, acha huo moyo wa ukatili wa kuua wanadamu wenzako wasio na hatia. Hebu geuka, acha kwa huo watoto wako uliowazaa wa mwenyewe kwa sababu ya mali, kwa sababu ya fedha. Shetani anakudanganya, shetani anakupotosha, shetani anakuharibu. Sikiliza nikwambie, baada ya maisha haya kuna maisha tena. Nikimtazama Lazaro na tajiri. Tajiri alikuwa anajivunia utajiri wake ndani ya dunia. Alikuwa anajiona yeye ndiye bora. Alimdharau Lazaro. Lazaro japo alikuwa masikini, lakini alikuwa anamcha Mungu. Japo alikuwa masikini, ila alikuwa anampenda Mungu. Biblia inaeleza alikuwa anakula makombo ambayo waliokuwa wanakula umbwa. Lakini ikatokea siku Lazaro akafa na tajiri akafa. Sikiliza, ziko pande mbili. Nami ninakwambia, baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Biblia inaeleza Lazaro aliketi kifuani mwa Ibrahimu, na yule tajiri aliketi ndani ya ziwa la moto, akilia, akiumia. Lazaro alikuwa anapata raha. Duniani ni kweli alikuwa anapata shida, lakini mbinguni alipata raha. Yule tajiri ni kweli duniani alikuwa anapata raha, lakini mbinguni alipata shida.
maana moto ulikuwa juu yake, maana mateso yalikuwa juu yake. Yule aliyekuwa anateseka duniani, mbinguni alifurahi, na yule aliyekuwa anafurahi duniani, mbinguni alilia. Wewe Baba, tambua badala ya maisha haya kuna maisha mengine. Acha uovu. Utajiri huo wa kuwa watoto wako utakutesa ile siku ya mwisho. Wewe kijana unahitaji utajiri, nawe umeambiwa ya kwamba umtoe baba yako, mama yako, au umtoe mtoto wako kafara. Achana nayo mambo. Ebu geuka. Amesema yeye si mwingi wa hasira, bali ni mwingi wa rehema. Ebu mgeukie huyu Yesu. Haitazami ile siku ya nyuma, bali anaitazama siku ya sasa. Pale tu utakaposema, Bwana, naomba unirehemu. Ni kweli nilikuwa ninayatenda haya pasipo kujijua. Nilijiona ya kwamba niko sahihi kama ulivyosema. Njia ya mtu onekana sahihi machoni pake mwenyewe. Mungu Baba, niliziona njia zangu ya kuwa sahihi machoni pangu penyewe, lakini nilikuwa ninajidanganya na kudanganya moyo wangu. Baba, nirehemu. Yesu yuko mahali hapa. Wewe uliye tayari, Yesu akurehemu. Wewe uliye tayari, Yesu akurudi. Anakuona wewe ni kama yule mwana mpotevu. Anakuona wewe ni kama yule mwana mpotevu ambaye aliyetapakanya mali zake zote alizogawia na baba yake, lakini alipoona tabu imemzidi, mateso na shida zimemzidi, akuona vema kuendelea kukaa kwenye mateso. Akamrejea baba yake, na baba yake kamlaki, akamvika taa, akamvika vazi la utukufu, akamchinjia na kondoo. Hata leo ukimrudia Yesu atakuvika vazi jipya. Wewe uliye kahaba hutaitwa kahaba tena. Wewe uliye mchawi hutaitwa mchawi tena. Wewe uliye mvuta bangi hutaitwa mvuta bangi tena. Wewe uliye mganga hutaitwa mganga tena, bali mtaitwa watumishi katika Kristo, mwamba mwokozi Jehova. Hebu geuka sasa. Ewe mwanadamu, geuka. Acha uovu hautakusaidia chochote. Mambo hayo hayatakusaidia chochote, bali utakuja kujutia. Maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mungu anakupenda Mungu. Ewe mwanadamu, geuka. Utatenda dhambi mpaka lini? Utafanya uovu mpaka lini? Utakaa ndani ya misingi ya uovu mpaka lini? Utatembea kwenye njia za uovu mpaka lini? Utatembea gizani mpaka lini? Geuka. Aya saparadeseke ikaradabo samandaradaseke rianteredekanda radabosia parinanda riko saterekanda. Mungu anakupenda mwanadamu. Haleluya.